Jumbo guys, this is your guy Ziki. Welcome back to the show. Yeah guys, imekuwa muda nifanye this one-on-one talk. Nimefanya research nikaona like the one-on-one talk, it's very nice and very authentic. Very authentic, yani you get to interact direct to the viewers. Anyway, karibu kwa show. So today I have a new setup. Karibu kwa Just Ziki Studio. This is where I do my thing. Hapa ndio tunafanya editing, hapa ndio tunafanya everything. This is where I meditate, this is where I sit. Welcome to the studio. Welcome to Just Ziki Space. Anyway, leo I'm here to share some few points regarding the ongoing exercise ya recruitment ya watu wanakuja Qatar, wengine wanaenda Kuwait. Na nimeona there's a new agreement that they are making with other countries like this Kuwait. I've seen Kuwait, I've seen Dubai, I've seen Poland, and I've seen which other country? Australia, yes. So, ebu kwanza tufanye hivi, tusikize ujama, tusikize hizi video, and then we can judge from there. Majina yangu ni Jacinta, natoka hapa Machakos, nilikuja hapa Sabeli Advertisement CS alikuwa amefanya tunapata kazi ya bure. Mimi nikakuja. Kukuja tukaanzia huko juu unapoa namba kwanza, unapanga line mrefu, kisha kuja hapa unaambuende kwa room ya kazi yenye unataka. Nikaenda kwa kazi ya kuku zenye kunafanya interview. Kwenda kuna interview zinafanywa. Unapoa karatasi, alafu unajaza. Ukishajaza unaambiwa enda ukachukue video ya kazi yenye unajua, alafu ututumie. Mimi kama agent ndio niko na kazi, serikali haina kazi, alafu tutajua kufanya. Tutakuelezea ni commission gani unafaa kulipa, nini serikali haina kazi. Sasa ni kazi gani? Alafu sisi tuna na watu wanainua yellow papers wamepata kazi yangu ni hii, mimi sijapata ni hii. Si unajaza tu jina yako, kampuni ya agent, ye agent anaitoaje, alafu ushajaza kampuni ya agent, karatasi ni ya serikali inatoka kwa Ministry of Labor and Social Protection. Unaenda unajaza jina yako, ID number, passport number na education level yako, alafu agent anakupea karatasi uende nayo nyumbani. Ukishaenda nyumbani uende ukapige video kama ulikuwa umeapply ku, kama ni, mimi uchukue video ukipika kama umevaa hizo vitu za chef ama kuku. Ukisha maliza utumie huyo agent. Ukisha mtumia yeye ndo atadecide kama uko qualified ama uko qualified. Nyumbani. So at the end of the day, si direct job. Sijui ni kazi yaje, watu wanainua karatasi wamepata kazi na mimi, this is all that I have. Na hakuna guarantee. Yes, imeandikwa job offer, but to who and where? Where do I go to claim this job? Hii karatasi yenye nimepewa. So according to me, what I feel is like it's agents hapa ndio wanatafutiwa kazi wa kuje kupata pesa kutoka sisi ambao we are desperate looking for jobs. Kwa majina mimi naitwa Mofat, kutoka hapa Machakos. Leo tumekuja hapa Institute of the Blind, tulikuwa tumeambiwa kuna job. Kusema ukweli, hakuna jobs gava inapeana. Hakuna jobs hata kidogo gava inapeana. Wanasema kuna kazi, but to be honest with everyone, hata mayuth wako hapa, hakuna job hata mse hata mmoja ameget. In fact, hapa hakuna hata mse wa gava hata mmoja, ni agents. So agents wanakuja, wanawapatia nini yao, kuna form yao wanawapatia, munajaza, wanawambia jobs inakuja. So wanakupatia form, unajaza, wanakuambia jobs ni mpaka wakupigia wao wenyewe simu. Jobs zenyewe wanakuambia uproduce video ukifanya hiyo job, uproduce some pia pesa. Unaambiwa ulipe commission 80,000, ulipe amounts of money. Kuna wengine hata ina total to 500,000. So ile kitu wa Kenya wanashangaa ni jobs gani hizo zinapeanwa. Victor Mainge, mimi ni dereva na mimi pia ni machine operator. Nimefika hapa leo. Nimekaa hapa siku mzima, hakuna kitu nimeona inaendelea. Sijaona any interview, sijaona gari, sijaona machine, sijaona anything. So fanya interview na plant operator. The exercise was null. Kuna kitu ilikuwa ya maana imefanyika. So guys, umesikia hiyo video. I think umesikia. The lady amesema, just to elaborate, amesema there's no Kenyan agent. And Kenyan government agent mwenye anafanya recruitment. Ni only the agents like private entities, the like registered agents when you wanafanya international, how do you call them? International recruiters or recruitment agents, yeah. So example now, kama agent unajua Plan Manpower, Juvelent, Elmerville,
These are the agents which are doing the recruitment. Na umesikia kisema, hakuna offer letter like from any company. Hata sijasikia wakitaja company. Like they are receiving a form from the Ministry of Labor and Social Control. These forms in entail your name, passport number, like certificates, the certificates you hold, like your age. This kind of basic information does zina jazwa kwa hiyo form. So it means hakuna any company imetoka Kuwait, Dubai, Qatar. Dubai nimesema, then Canada, vile CS anasema. So, nyinyi wale mko Doha already, wale mko Dubai already, wale mko Kuwait already, mulifanya aje interview? Okay, let's give a basic example. Like genuinely, a plant operator, amesema hapo, ako kwa site ya interview, hakuna any machine, hakuna excavator, hakuna bulldozer, hakuna gari. So how are you going to do an interview without doing it practically? Example as a driver. Kama Karwa here in Qatar. Karwa, they normally come, they hold a massive recruitment in, they hire the place, Kasarani. They'll do the recruitment from there. Wanaleta mabasi, people will drive, they will reverse and then they will determine if you have passed the interview. But here, unakuja na license. Mi niko na license by this J-Drive basi. License yangu inalala too, but if you give me a manual bus right now, siyezi songesha. Meaning, this exercise, siyezi judge, niseme ni uongo. But we shall see and we are here. Tusituko, hakuna mali tunaenda. Tuko Qatar already. Now, this guy has jumped from Qatar. Sasa ameenda Dubai, ameenda Kuwait. But there's something I saw, there's an article I saw online in Venezuela news that Kenyan CS, he made some agreement with Qatar government that they will increase visa requirements for Kenyans. And there's a part, very special part, they mentioned that wata tengeneza QVC. So QVC is a Qatar visa center in Kenya. So that if CS utafanyia mazoezi utakoma kuokolea watu wengi sana. This means if they make Qatar visa center in Kenya QVC, it means it reduce this netwaje scam. Because you have done medical, everything, you have completed like any application to do with online to apply for your visa, it will be done from Kenya, including medical. So if you go to Qatar, it's only going for your biometric to get the Qatar ID. The same way other countries are doing, Philippines, Nepal, India, Sri Lanka, they are doing it. If Kenya will get that, Tokwatu may reduce scam to less than 50%. Because these scams, ndi wanaleta Qatar, watu na watu wana ID. So if the Kenyan government can do that with the Qatar government, watakuwa wamesaidia, they will help a lot of people who are losing money. Okay, let's do this. Let's listen to the second video. Because there's a most recent recruitment again may happen, apart from the first one. So let's listen to the second one. Then we see kulienda aje. Wanaangaliwa wakuje hapa waweze kupata kazi. Na unapopata kazi hivi leo, unapewa karatasi ambayo inakuonyesha umepata provincial employment. Inakuonyesha ile nchi unaenda, inakuonyesha hiyo kazi utakuwa unaifanya wapi. Kwa hivyo wale watu wamekuja hapa leo hawajakuja kujiandikisha kazi, wamekuja kuwa interviewed na kupata kazi. Na mpangilio wetu ni kwamba unapopata kazi hivi leo inamaanisha kwamba ukipata kazi unaenda pale upstairs, DCI yuko hapo, unafanya fingerprint. Uwe na passport ama hauna passport haijalishi. Ukishapata kazi umefanya fingerprint nini, mimi tutapanga na wewe vile serikali itakupatia passport. That is a joke. Ebu pause. Ebu sikiza. Ati kwanza anasema ati hata kama una passport umeenda interview. So the government will organize, gavita organize vile utapata passport. Are you guys serious? Mtu ana passport anaje interview? The first thing, this person ana passport. That is a lazy person.
That means this person hata hana plans ya kutoka Kenya. Hana plans. Why are you leaving those people who already have the first requirement, which is a passport? Like, this qualification was supposed to be passport. People are turning up in numbers, in million, but wengine hawana passports, and then you are disqualifying them because of small thing. But unapatia chance watu wana passport, and then you are saying the government is actually, I don't know if they are lying, but how? Yes, kia gava ikiseme na peana inasaidia watu kupata passport. Hiyo ni kali. Tuendelea. Yoweze kwenda ngambo. Na sio mimi, ni President William Ruto ametoa hiyo amri. Akasema mtu ambaye amepata kazi ya kwenda ngambo kama hawa vijana, kama ana passport, apangiwe apate passport. Isikuwe passport ndio inamzuia kupata riziki yake ya maisha. Mpango tulio nao ni kwamba unapopata hizi documentation, wiki hii inaokuja utakuwa very busy. Utaitwa ukafanye medical exams, uende ufanye attestation ya document, usikuwa umenua diploma yako pale River Road ama hapa Machakos Town, ukuwa ulienda shule, iangaliwe, uangaliwe mambo kadhaa. Alafu sasa, ndio sasa upatiwe final contract to sign, alafu uambiwe vile utaingia ndege, uende ngambo. Mpango uliopo ni huu. Kuna kampuni na kazi tofauti. Kuna kampuni ambazo ule anayetaka kazi analipia kila kitu 100%. Yako ni kulipia zile vitu hapa, atakulipia ndege na ingine. Kuna wengine wanalipia tu ndege peke yake, lakini medical nini lazima ujilipie. Kuna wengine wanalipia hii, lakini wewe lazima upeleke ufanye exams ambao anataka ufanye. Kwa hivyo kila kampuni ni tofauti. Na kwa sababu ina range kutoka shilingi 20,000, 10,000, zingine ni up to 150,000 kwa these technical jobs. Tumelete hata watu wa bank hapa. Kuna bank hapa. Utaenda hapo uambie mimi nimepewa job offer ndio hii. Nataka hizi pesa, akwambie okay, utatoa hii, bank itakulipia hii, utakuwa unalipa hii, unajiandikisha. Na hizo bank zote ziko na branches hapa Machakos. Kwa hiyo unajiandikisha, kesho unakuja na mzazi, mna sign. Unapewa hiyo pesa, unapeleka hiyo kazi, unalipiwa hata tikiti ya kwenda ngambo. Kwa hivyo tumefikiria kutoka mwanzo mpaka mwisho vile utaweza kupata hizi kazi. Kwa hivyo nawasi wote, kama huu mpango tumeupata, tuweze kuetekeleza kwa njia ambayo wengi wataweza kupata hizi nafasi. Mpango wa leo katika Machakos, vile nimeona inaenda, inaonekana tupatia watu at least minimum watu 1,000 kazi. Sio mpangilio watu tatafutiwa kazi, 1,000 wataweza kuwa na kazi. Na mimi napanga, baada wiki mbili, wiki tatu, hawa wamepata kazi. So umesikia stories za jaba. Na kuna mahali amemention na akasema, ati you'll be required to pay small amount. And then akaanza kusema yo small amount, you'll be required to pay 20K to around 10K, 20K, and then akaenda up kusema it will go up to 150K. And then at kuna bank, tume set up hapa hivi, zitawapatia loan, na tunaenda na offer letter, nawaambia niaje mabuda, mi ndio hii offer letter yangu, si mnipatie loan hapo niende majuu. The government said it's free. Like watasimamia kila kitu. And then he mentioned also there's some companies which are paying, they are catering for everything. They will pay for your ticket, they will pay for your medical, they will pay for your visa, they will pay for your accommodation, they will pay for... These people, there are so many things they are not informing Kenyans. These poor Kenyans, poor fellow Kenyans. Wajinga sisi. So, there are so many information they are not sharing. Like, example, if you find a job in, Canada. Yes, if you find a job in Canada, the company will provide you with the ticket. They'll provide you with the visa. Like all logistics, they will cater for it. So the only thing you need to do by yourself is medical. Actually, the medical you are doing in your country, you will go to maybe a very special hospital. You will do it. You will send the medical result. They will approve for your visa. But specifically for Qatar, for you to come to Qatar, medical is not a requirement. Why? African countries, medical
is not a requirement to come to Qatar. What do I mean? Once you get to Qatar, then you have to do the medical. Unaweza kuja bila kufanya medical, kama unajiamini, if you know you are safe, hauna TB, hauna virusi, uko mgonjwa serious, then unaweza kuja freely without even going through that medical service or medical exercise. But to be on the safe side, you have to do the medical so that you make sure that the ticket you have to pay to Qatar, like the logistics and everything, you don't have to lose money. So you have to be safe to make sure uko safe from Kenya. And then when you get here, you can get through their medical, you get to pass. But still you can do medical in Kenya, come in Qatar and fail. Example now, we have some agents. Agents wengine wanadanganya. They will take you to like a river road. Wana set up to hospitali haraka haraka, wanasema medical ni 20K. Wakisha set up 20K, wanakufanyia, wanaleta one quack specialist. Wanamwambia, wewe fanya hivi, wewe pige tu picha, wewe just do it. Let them bring this 20K. 20K for every head, like per head, let's say what, 20. That's 400K clean. Pige sabi haraka. Watu so, 20K. Super director, ni wangapi? Hiyo ni pesa mingi sana. So, they can do that. Once unafika hapa Qatar, unafail medical. So, you have to be careful even on this when you are asked to go for medical. Check yourself. Do medical separately and get to know kama you are safe to travel. Okay, guys? Sawa. On the other, another thing, kitu imeniudhi sana. I need to address this one. There are so many people coming to Qatar through agents. Now, akikuja through agents, these are requirement documents which are required to, you need to present at the airport. It's not 100% you need to present. But now the airport agents, AMA immigration agents, they have taken advantage on this. These documents, they are from the Ministry of Labor. Like you are supposed to take some document to Ministry of Labor, they will approve that we have approved for you to go to that country. So you need to attach your offer letter, visa ticket, address where you're going to live, and then the Kenyan government will approve through a letter so that when you're exiting the country, you have it and they know where you're going. In some cases, this normally happens to people who are going to Saudi Arabia, some of Qatar, and mostly it happens to domestic workers. But other people, when you're under companies, it's rarely. But I remember mimi nilifanyiwa with my agent. Normally happens with the agents, but now, when it comes to like someone who will connect you direct from Kenya to Qatar, to come and work, without going through an agent, you don't need that letter. You don't totally need that letter. So mafala wa airport, kuna bishtangu alikonektia sistaki, so they were coming two ladies from Kenya. Wameconnect to a director, wajenda through agent. Luckily, the guy walikuwa na good rapport with the boss. So they were able to give the sister and the friend an offer letter to come direct without through the agency, okay? Whatever they did, only they paid for their medical. They did their only personal medical, and then they purchased a ticket. So they had a visa and a ticket. That's what they needed to get to Qatar. And the offer letter, of course. So when they go to the airport, wakapatana na agent, immigration agent. Pengine tu wanakuaga hapo after kuchekiwa na madogi. So this guy called them and asked them, where is your document? They presented the visa, the ticket, and their passport, and the offer letter. So the guy asked for a ministry letter, Ministry of Labor. And the ladies were like, we don't have that one. And they're like, we don't need that letter. So the guy aliwambia aje, for you to go through, you need that letter. If you don't have that letter, nione kando. So, if the documents are like a requirement for you to leave the country, mbona kuita akwambie umuone kando? That's a question. Sindio? So, kama it's standard, like the standards of leaving the country, you have to have that letter. The Ministry of Labor have to approve for you to leave the country if you are going to work abroad. So they said, we don't have this letter.
We didn't know we are supposed to have, but as from what we know, the only people we're supposed to have ni wale wanaenda kufanya kazi kwa let's say housemaids, house managers, or maybe went through an agent, so you need the letter. So the ladies wakasema si atunado. The guy akawambia kaini hapo kando. They stayed there for maybe 30 minutes. So the guy, they were playing delaying tactics so that the ladies would be scared and give some money. So what we did, so we had to call this guy. We talked, niaje bro, mazisi wachilia warembo waende, it doesn't have to go this way or this far. So they asked for money each. Walitisha pesa ngapi? 4K. Bro, mtu anatoka Kenya, ame struggle anaenda kutafuta job Doha ama Qatar ama wapi. And you're asking for 4,000 from this poor girl. Wewe uko kazi, you are expecting salary at the end of the month. You're asking for bribe. Ndio mnaribia Kenya jina jo wase wa airport. Hata niko na yeye M-Pesa message. I'll mention this guy. To mention you mtu atumogopi. He took 8,000. I will tell you the name and I will show you the message. I can even put the message online. Wallahi. Because this is not fair. They took 8,000 because of two guys. They were two ladies, so they asked for 4,000 each. Chatusome hiyo message hapa. Tunaitafuta mpaka tuipate. So, nimwambia tutafute hiyo message mpaka tuipate. This is the message. We send that money to this guy at the airport who asked for 4,000 each so that he can allow the ladies to travel without the... If the documents were... requirement or the required documents if you need to travel out of Kenya. So, vile mnasemanga Kenya, tupe number tumsalimie. The name of this guy, anajita Alfred Ongaya. Sijui Alfred Ongaya anatoka api. Tulimtumia 8,000 saa 5:44. The phone number is 0743600025. The last number I will not say. But the message number tuko nayo hapa ya M-Pesa, we send 8,000 to this guy so that they can leave the country without the Ministry of Labor letter, which is very unfair, wallahi. Kama wewe Mkenya uko hapo, hebu judge, hebu tuambie wale watu wanafanya immigration. Is that fair? Do you think it's fair? So if you're planning to bring your sister, your brother, direct, without an agent. So, kau kijua, when they get to the airport, agents when wako pale airport, they will disturb them, they will try to squander, they will try to squeeze any coin they have from them. They will do their best to make sure. If they don't have that letter, they will take. Even if they have that letter, watajaribu kuwafanya, if munenda kufanya nini, kama polisi, you know, and they will take something from them. This, wa Kenya tuwajibike, tuwache hizi tabia za kifedhuli. Tabia za kifetuli bwana, hata wazungu wanakujaga wanawaanika batamu. Amusikia muoni aibu. Like the 4,000 you took, mulikuwa watu kama wanne hapo ama watu watano. So let's say kama watu wal travel hiyo siku ni watu 50. Na wako wana hizo barua. So 50 by 4,000. How much money they are collecting a day? How much money they are collecting from poor Kenyans every day? This is really unfair. Mi hata kituli niudhi sana. That's why I asked this guy to send me the message. So that I have to show you guys and I have to tell you the truth. That is the truth. Uo jamaa tuliongea, hata tuko na namba tulimpigia, akatuambia afanye hivi, simfanye vile mnafanyaga, tuma ninakupatia namba ya M-Pesa. So we send 8,000. So the guys were released. Wow, that is really sad. So kama una plan kuleta mtu wenu, make sure you have these all documents and let them have the documents before they leave the country. And then... kama if actually let me say these last words. Hata super director uko pale nyuma. If you have a friend, a brother, a sister, or a support system, umse ako majuu, or even ako Kenya, this person is able to pay your rent, is able to pay for your school fees, is able to send you at least some upkeep money at the end of the month, ombe umse. Is it a sibling, a friend, a brother? This person ana sacrifice, anajinyima, anakulipia school fees, anakutumia pesa kidogo,
like this person unafaa muombe sana. Don't lose this kind of people. Saizi the economy ya saizi mazee kupata mtu anakutumia hata thao kila mwezi ama thao mbili kila mwezi. Like ana kwa salary yake ya thao 30 ama thao 40 anatoa thao mbili kwanza anasema hii ni ya kupatia sister yangu, brother yangu, best yangu, cousin yangu, mtoto wa sister yangu. Sio rahisi. Pray for these guys and keep them close. Wakumbuke tu kwa maombi siku zote. Because these people are sacrificing a lot. Na si kila mtu akona uwezo wa kusaidia. Wengine wanasaidiwa bwana wanatutusi. unasaidiwa na unatusiana bwana. Issue hatutaki kwa mrefu sana. So juu hiyo story, remember to subscribe, remember to share. We are on the road to 10k subscribers. Yeah, tunasonga nalo. Utawachokesha na content bro. Nasikiaga wanasema usijinyime ati una save. Usijinyime ati una save. Tunawachokesha na kazi. Eh? Mimi nawachokesha na content. Na usijinyime ati una save, by the way. Usijinyime ati una save. Unaweza kuwa una save ufikishe mita udedi. Unafikisha mita una dedi. Na kudedi juagi uko wapi. Unaweza dedi ya Qatar. Unaweza dedi ya Kenya. Unaweza kuwa una dedi, una dedi ya kwa njia. So usijinyime ati una save. Sindio mabro? Shop shota. Shop shota. Nimela language buda. Gumi ni mbexi. Mapangale. Mapangale.